Utawala haikuwa katika programu yetu, lakini mbunge wa hapa, kijana huyu Babu Owino, akasema mpaka tufike. Ndio sababu tumefika. Wacha nimpatie microphone. Asanteni sana vijana Ria, vijana Ra, vijana Tibim, wazee Tialala, warembo ha, wamama mwe. Leo hii baba ametufanyia heshima sana. Watu wa Embakasi village baba amewatambua sana, akasema lazima apitie hapa. Watu wa mradi na watu wa juakali, tushukuru baba sana, amepita. Na tarehe 9 mwezi wa 8, tushikilie mkono wa baba na tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. La mwisho, huyu baba mwenye mnamuona hapa, wacha hiyo kwanza, huyu baba mwenye mnamuona hapa, huyu baba atawaletea free secondary education, baba ataleta free university education. Kazi mtaani itakuwa ikiendelea, kila kijana, kila mama, kila mbaba katika mwisho wa mwezi atapata shilingi 6,000, na mimi ndio nitahakikisha mpate hiyo pesa. La mwisho, tunawaomba kwa unyenyekevu watu wa Embakasi East constituency, huyu baba, kila mtu atoke kwa nyumba yake tarehe 9 mwezi wa 8, wapige kura na wapigie baba kura. Tukienda kwa gavana huyo Igade ambaye ako hapa, huyu ndio gavana wetu wa Nairobi. Tuende kwa Sifuna, seneta, Pasaris, women rep, hapa MCA tushike mkono ya Nyantika, na hapa pia tuko na karani kutoka utawala ward. Asante sana baba, unaendelea. Hello. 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 Mko tayari? Mko tayari kwa mabadiliko? Eh? Kila mahali tumetembea, Wakenya wanasema tipunda imechoka. Hapa je? Hapa mnasemaje? Punda imechoka, sio? Waswahili wanasema kibebacho kikivuja na fuko mchukuzi. Sawa sawa? Tupunguze mzigo, sio? Tulurudishe gharama ya maisha chini. Bei ya unga irudi wapi? Bei ya mafuta irudi wapi? Bei ya sukari irudi wapi? Itafanyika ndani ya siku 100. Leo nimeleta hapa mgomba mwenza wangu, Mama Martha Wangari Karua. Unamuona?